By the way, tukijiwanga tena ni ukarudi tena. Mimi penye constitution inasema hata kama ni hivyo Hebu sawa. Hebu hapa mweke mahali penye sasa. Na si wakasema sijui nini FPC ikasema haya. Ndio na nitawalipa immediately. Niliwalipa niliwauliza nataka kumfanyia test gani? Fanyeni zote mlipe. Nikalipa na nikakimbia huko. Sasa mandala kurudi. Yes, wake. Abiso. Bado koboi. Walifanya sisi na Liza. Ulianza. My free money went. Yoni tulitoka kutembea. Acha Yenye walisema sio adui sana. Yenye waliita jina fulani ile bacteria infection. Hizo hata mimi nikienda test wananiambia. Mtu alitoka kule anatembea jioni. Nenda kwa nyumba ya pesa. Ndio wataki mambo. Kama anaweza kufanya hata mambo si